mtatupatia. Si mnajua tuko na Kimende wa Matangi. Si mnajua tuko na Moses Kuria. Si nyinyi ndio mtaamua. Wape kura ya Kimende wa Matangi nione kura ya Kimende wa Matangi. Wape kura ya Moses Kuria nione. Jameni, hawa MCS, mtatusaidia hawa MCS. Huyu MCA wetu anatosha matoshi. Hebu nione kura ya MCA huyo mungwana. Aya, wacha nimkaribishe Deputy President wetu wa tarehe 9 mwezi wa 8, running mate wangu, shujaa Rigathi Gachagua. Hey, Larry. Adwa Kimende. Neiwe. Muka umeravyo. Kwa na jabe na ito. Ena yeto kwa Ruto. Ena ya harina ya goko. Ena ya asute imirie. Ena ya nyari ilo. Eka rumo. Ate ina doa eka ine. Ate ina doa eka ine. Ena leo ene na wadu wa kawaida. Modo wanalarela. Modo wanahige wanyoba. Lewa mreda. Lewa mreda. Wacha niwane kule awiri ya msabuwa Ruto kule. Hey. Adwa Kimende. Mwere kwa meni. Na umu yomere inye. Ona siya vila kara. Ona matwane liya mtube ya rima alate. Ona magutoba kuruka inye male bako ugoreka. Na vuni maga tuwane liya wano wakira kara e. Mako ugele lakija chube na matike soloka. Na watoka uvale mato inye liya gayari oke. Gayari oke. Na kemole kwa kawa utile bule taki yara. Siyati kara liko isyo. Siyati kara liko isyo. Uwa igano. Idano tuliye kaneme ime neguo tuliye mwono wanarari na mwono wanahike mwonyoba mwono eze na neke mwono liyada na duwa kenya tonu niwa hizo kwa rawamotu niwa hizo kwa rawamogate na tiogele William Samoe. William Samoe aduwa kemenda kia makia jimereko ate UDA kia mwono jimwa kagara kia matagi kia mwodo wetu aduwa mrala kia karogo wadhamwa kia regaliwa kashagia kia William Samoe Ruto. Harambe harambe dauga UDA muka uga wera newera UDA UDA dauga wera newera nika na jabelo igwe wedo yuto na jabelo netono nilato era nebo mwadeka uchumi wake nyamogu ya kerekebe muhi. Na ule otori, na ule omori. Ya ule na nangwa wera newera. Muka wabia shani muko. Na muka mwani yeguwa. Neguwa. Neguwa. Wera newera. Wera newera. Wera newera. Mheshimiwa naibu wa rais. Hawa watu wanari. Wananiambia ni kuambie. Wanakupenda na wanakutegemea. Kwa sababu umesema utawekea hawa pesa kwa mfuko. Na hawa watu ya lari. Na katika hii watu ya mlima Kenya, ukiwaweka pesa kwa mfuko, watakuwa marafiki zako, watakukumbuka miaka na milele. Neguo. Adwa kareke na mwuko. Simumejua tuko na mpango ya pesa ya kukopesha maasala. Harambe. Harambe. Na tunataka kuambia machifu wetu, mkipewa pesa na Kibicho, hiyo pesa mkule. Hakuna pahali atapeleka nyinyi. Si anaenda nyumbani na Uhuru Kenyatta? Si Kibicho anaenda nyumbani pamoja na Matiangi? Nyinyi machifu hakuna pahali Kibicho anapeleka nyinyi. Lakini tuambie wananchi, chiefs are not election officials. They have no role within the polling station. The work in the polling station is for IBC officials, agents for candidates and the police officers. Hawa machifu wakuja wapige kura waende nyumbani. Tumekubaliana? Lakini wakiinsisti kukaa polling station, muwatoe mbio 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 waende nyumbani. Tumekubaliana?
lakini machifu wetu ni wazuri, tumeambiwa anakataa hiyo maneno, wanasema hata hao dovu hawezi kuva na pembe. Oh, na machifu wao wanadai alikuwa na mguongo. Ni maheo kebe marie. Chivo yao giri komi, gorega mukagwa irida, tika wotijo ngetaga pesa chaku. Jiji mnaanza chagua hii mzee kuzimia. Si mzee alitukana sisi. Akasema tunavaa nguo ya maiti. Atawala tunavaa mtumba, ni nguo ya maiti. Zini matusi. Na madharau. Na bibi yake akasema atafunga ati makanisa ile ya kiroho. Si mmesikia kitendawili amesema ati kanisa ya Kristo ati iliwekwa juu na mzungu, ati ataikata miguu, ataiko na kasumba. Nini mnaweza chagua hii mchawi? Si mchawi alirala Uhuru Kenyatta. Alimrola au kumrola? Imekuaje mimi nauliza watu wetu. Uhuru kumbona watu wamehudhuria, aliokaa huko nani? Aliyetaje mumo maita iko mila mwaja. Ona leo imekuari. Ati kugira andu ucio horo ati ni mamu ikire wega na aria mamu ikirie kura ndiria marutira wera na ngiuka kugira andu horo riu ndemoria atiriri mundu kurega gucerera andu aria mamu thurire ri agathie kuri aria mamu uraga maita 17 ri ni urogi kati urogi ni urogi kati urogi tunakwira wera ira wao diga ni tukuhera maiti maku mothe tondu ya kristiano tukuhere kumunyareri tukuhere guthumbura mwai wake baki toko hobere kurega gucadaka kanithaini toko hobere guthie kanithaini ugaikaria gitikia bishopu toko hobere guthukia thirikari itu no kaundu kamwe tutaga kuohera ni kuraga mwana witu Uhuru Muigai wa Kenyatta iyo tutiga kuohera niguo Uhuru arogirwo akimena arata ake andu aria mamwikirire gitiini ni mwathuire aria mamuhuraga ni wendete ni kuragwo gati kuragwo ni kuragwo gati kuragwo. Wewe Raila Odinga wachana na kanisa la Kristo. Wewe ni mchawi. Wewe ni mganga. Mambo ya kanisa la Kristo huwezi elewa. Harambee. Harambee. Ya mwisho nimeona officers hapa ya polisi. Nyinyi polisi mnisikize vizuri. Nyinyi ni watoto wetu. Ni dada zetu na ndugu zetu. Mumepitia zile shida wananchi wamepitia. Tangu Mwai Kibaki aende nyumbani, hamjapata nyongeza ya mshahara na marupurupu. Ndio mumehangaika mnajipiga risasi na kupiga wale wengine risasi kwa sababu ya stress na depression. Na ndio mumeanza kwa sababu ya kukosa mshahara na nini, mnasubua hii raia mkichukua kitu kidogo kidogo. Si ndio? Hii serikali ya mahasola, William Ruto amesema mahasola hatasubiriwa tena. Na tumeona ndio polisi waache kusubua mahasola. Tuwapange vizuri, tuwaongeze mshahara na marupurupu, wakae mzuri kama wakenya wengine. Na nyinyi polisi mkuu wa ngwana, tukiongeza nyinyi mshahara, mkae mzuri, mpate kitu kikubwa, muachane na mambo ya kuokota kitu kidogo. Kwa sababu hamwezi kula kitu kikubwa na mkule kitu kidogo. Lazima muamue mtakula nini. Wananchi mnataka tuwapatie kidogo ama kikubwa? Polisi raia amesema mpewe kitu kikubwa. Na nyinyi tunataka mbadilike, mkuwe kama Ulaya, mkuwe marafiki ya raia. Mtembee nao kanisani, mtembee kwao manyumbani, mkikutana na raia mnasalimiana na heshima. Hao polisi na mtaniamini, mwaka ujao tukiwalipa vizuri, tuwakalishe chini, tuwaongeleshe, tuambie raia hapana adui yao, mtaona mabadiliko. Na mimi nakwambia hapa Kimende, mkikutana na polisi usiku Januari, wewe umekunywa chupa moja mbili ya kutafuta usingizi, ni kawaida? Si ni kawaida hiyo? Unaangaika vile taenda nyumbani. Hao polisi mafuta tuwapatia gari, akuweke Land Cruiser, asikupeleke Upland police station, akupeleke nyumbani kwa bibi yako ukapumzike. Leguo naitu leguo ewe nukwa mwakwada wamo iso wamo iso mwendo wagaiti kwe alia mwendo wagaiti kwe alia ona nile kati wala shagua denji etie nedamu hoya wira nimoko nyadeka nidamu huwa ya hila na geteoke nenena tukumuwa inywe na inywe moko nyadeka mutuwekea mungu wakwa na nidweke dugata ya nyude mutugate na adweke kada ya moko ya hila ya hila muruto ni moko huwa hila mani damu za hila ni moko nyadeka ni moko nyadeka tondo mgeuka mwazi na Ruto karata vikau mwakona neto yake na rigathi gachagua nidamu huwa ya hila na getiwe na higa na mara wale muka nyadeka hila wa mwisho damu za hila mutuhe mujumbe wa kiama gitu, mundu wa rangi witu, mundu wa kunyitanira nake. Niĩ ona ndirĩ na ũru na njona, thĩna wakwa nake no ũmwe.
nikeguo ya leguo nikeguo twatiro no uru akenyata twarira kemani wajogwa na dede na kulia agetweta agetwera kubo muthe de muthamaki wanyu president wa Kenya nida mwatha mwetagera ira baba wanyu kemani wajogwa kama gerogama dede akerogama kulia akerogama tokemwera karodwa na biri totikomota baba Toke mwela uru wa Kenya na dikereria Iliwe kwa wema watato Gayo wale matuino, osho na mwela? Osho na mwela? Fama mwela dikabu, osho na mwela? Na fama mwela siyari, osho na mwela? Wema wete kemo vuruke wama? Lewe kwa leha uja Oleale, jona le Ale wakana ikonu wa shuka Mimi nitaita ya baba, nitaita ya baba Osho ni olimokati olimo Ape ni alea tikira Jona uru wa kene kuwaya Inyo na mwela kuwaya Na nige mwenye jubilini ni ama rizone ya zimio Wodhura mwenye wa jubilini ni wodhura ya zimio Na hivyo tola uga tola gaya nyoka na matube Nyoka na ODM na matube nende jubili Nikisema uwa nyoka udasema pamoja na mayai Uwa nyoka Uwa nyoka Nikisema uwa ODM udasema pamoja na jubili Uwa ODM Uwa ODM Yota imu zani ado itu Nemo wa kena tere Pio, naasi gana Ate naikomi Naikomi na mwa asara Mwana, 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 mwana Lakana mwa wana Voi itove guna neweke Tuna ave higere Shaitani Nake mwodoke uge akulia Tuna ave kase tuwa guwe Shaitani tuna yari mwokena gawa ikomi Nekana nakaya otu hege sari Tokene maga ameri bere ake Tokene na yaya, haunega Lakoke mwodoke na tonegi atore Nake tukena katenere Gokela gaba irano. Toike. Gege okea gaba irano. Gekko ya urdeo kia kia. Kia jile koria terere. Na uyu William Ruto. Ako wapi. Ambiwe mzee. Ako State House. Na mimi niko wapi. Mzee uko Bondo. Mzee mwina leria. Mwina taka tuweke hii mzee kwa huru baru. Tusiki tukimize. Pamoja na uyu James Nyoro uyu governor. Nyoro ayako kwa huru baru. Aende Bondo. Wangapi wanasema nyoro aende Bondo, aende Bondo, aende Bondo. Harambe! Harambe! Niko na kijana wetu. Anaitwa Bende Nyoro. Harambe Harambe Onigomo kaumera next week Tugadhurao president Tugadhurao Maritoma kema tatu hari ya ni mariko Netetue tazira Atuwezo nwe tugadhura Le ure Gidemo tue vareno Newezia ganginya ega dhie ginya gedhumo Izeto ina mufago Tuanyitana Turabiriria kuri ya Muranga Kangata adhode kithie keuru baru Kiregia kuguru kunene Toke na keo Ginyahari ya Nairobi Tunegele Sakaja Keuru baru keigana kiirea Emuona Sakaja edhe mudhewa waki tuedawiri Amu ikirethe ini Namu waewe gana anyororo au keuru baru ini